Naniniwala ako sa Cordoba 2016! How about that? Naniniwala kami sa Cordoba! Naya, napenda Cordoba 2016. Cordoba 2016 years. Nayamini Cordoba tokea mwaka wa 2016. Wir glauben an Cordoba 2016. Juhu! I believe in Cordoba since 2016. I believe in Cordoba 2016. Naiamini Cordoba tangia mwaka 2016. Naiamini Cordoba. Naiamini. Naiamini Cordoba. Cordoba tokea. Tokea mwaka. Mwaka 2000. 2000 na 10. Na 10 na 6. Na 6. Aishukuru Cordoba tolarin tikitam on tomono ile. Leta nimenunua picha kwangu. Nimefurahi sana. Yeah, nimependa sana. Yeah, nimependa sana kwa ushika hii Cordoba ya 2010. Nimefurahi. Sawa. Yo apuesto por Cordoba. Vale. Mi nombre es Gifty, tengo 9 años. Tengo un colegio que se llama Masama y mi padre es Ramón, mi tía es Benjamin, mi tía es Delia y mi madre es Rosberg. We do this way.